Mungu tumekukosea wapi sisi wa Kenya? Tumekukosea sana Mungu. Sisi ni wale tunajipeleka kwa kanisa. Tunatoa pesa lakini huko watu wanakufa. Tunajifanya tunajua kujenga makanisa lakini huko watu wananyanyasika. Tunakuabudu kiasi Jehova hata kama ni sisi tukuabudu. Baba tunakuaibisha. Watu wa media hatuna shida na polisi. Tuko na shida moja. Tuko na hii shida na serikali ya Dr. William Ruto. Maana hatuwezi, tunakuwa watu ambao wana practice demokrasia lakini tunaona tunanyanyaswa. Bana wako pisu, bana wanawarusha Teargased. Na watu ni kuongea wanaongea. Zakayo washuke, hapo sio siri. Ruto must go. Ndio hiyo tumefika tunafuatilia tu live. Yo, tuko live hapa kwa Kenya online media. Bora unatupatia kazi sasa hivi. Hakuna hicho kubwa inaendelea. Thank you.
unajua saa hivyo ni watu wanaanza. Yeah.